ni furaha tele huku tukisema happy birthday kwa ndugu yetu Uhuru Muigai Kenyatta. Wangapa anamtarajia arudi nyumbani mapema? Wengine walikuwa na porojo porojo. Simulisikia hizo? Yeye ako nguvu zaidi. Ameonekana upande wa Cote d'Ivoire na bado yuko njiani. Kwa hiyo porojo wenye porojo wao penyewe washinde. Sema shetani ashinde. Ya pili ni kwamba Kenya hakuna ambaye saa hii ali Kenya hii. Mzazi hata wale mdogo na watoto kwenda chuo kikuu hawana nafasi. Pesa hawana. Na walisema ataweka pesa mfukoni. Wameziweka. Walisema ataleta mama mboga. Mama mboga amepona. Wamesema boda boda, wamepata boda boda. Wanaleta ushuru na kwa hivyo wao lazima washuke. Si walishukisha na vijana Gen Z? Wangapi wanasema Gen Z walifanya mazuri kabisa kuonesha pia hao? Ya pili ati wanasema wageuze katiba. Waongeze Ruto siku moja. Inawezekana kuongeza itoke miaka 5 mpaka miaka 7. Wangapi wanasema la hasha? Wangapi wanakataa? Sema tumekataa. Wakitaka wapunguze baada ya miaka 2027 waende nyumbani next year, hiyo tutakubali. Lakini atuongeze, hiyo haiwezekani kwa Kenya yenye demokrasia. Na kwa hivyo tunasema asante kwa mapokezi yenu. Tunasema asante sana wana Royal Media, naona wamefanya kazi nzuri hapa kwa Media Mart. Tuwaseme Media Mart, tuwapigie makofi. Na kwa hivyo tutoke hapa na furaha tele tukijua Kenya ni yetu, na hakuna mtu ambaye anaweza kugawanya mlima. Haiwezekani. Kwanza mlima imekuwa inaelekea huko southern, eastern, western, hata kila mahali. Kwa Wakisi, kwa Waluya, kwa Wamasai, mlima ndio simple ya inchi yetu. Our mountain is sacrosanct. Kwa hivyo hakuna kucheza mambo yao. Kwa sababu unachezea maisha ya wananchi wa Kenya. Kwa hivyo tutarudi tena tuongee, na tunataka haki ifanyike Kenya hii. Mimi ni wakili wa kusema hakuna kupeana uwanja unaitwa Jomo Kenyatta International Airport. Kwa hiyo hatuwezi. Huo ni urithi wa Kenya. Tena jina leo Jomo Kenyatta ndio mwanzilishi wa taifa la Kenya. Inawezekanaje ipeanwe tu kiholela? Kwa hivyo wale wanapiga nchi kamunara, kamunara, hatutakubali. Mungu abariki sana tena Sajen na mama. Mimi kwanza niko na 100,000 hapa nipatiwe na kijana wangu. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, His Excellency, 100,000 wapi makofi? Haya. Elda kikombo kwa wapi? Ndio huyo. Ndio huyo. Asante. Wengine watatoa hata plate kidogo kidogo. Haya, na kutuma kwa etione baba yao. Baba yao 100,000. Patia kwako Elda Kigomo. Dogu Nejo naro kameta na Sir James. Na kedo giriga na remwe. Na nejo ne ukire Dogu dage ukani kike wajoro ugo.